kilichofuata kwamba ni asali ndiye aliyekwenda kumwagia kichwani. Sasa kwa adhabu hii sijui nini ambacho kinachoweza kufuata baada ya asali kuweza kumwagiwa katika kichwa chake. Masikini ya Mungu, ni adhabu kali. Chesoli, Mr. Joy, jimmashi ikulboda asema binti ni mzuri akikuta switi na wewe ukiweza kumuita hani. Wewe binti anayekuja kutamuita switi na hani analitwa nyuki. Nyuki ndo analetwa kutosha. Nyuki wa kutosha. Mungu wangu. Ni kizaza. Yani analetwa nyuki wa kutosha. Jomba anapiga kelele tu. Mungu wangu. Ni balaa hili. Ukipadura. Asema tazameni na mweze kukumbuka. Nini ambacho